Cherab, waziri tunafurahi sana. Tunajua hii launching ya operation ya sub county ya Cherab italete mazuri chungu mzima kwa watu ya Cherab. Watu ya Cherab mnajua hii inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha huduma ya serikali kuu itakuja wapi? Hapa Cherab. Hautaenda marti kutafuta ID, hautaenda marti kuandiko jeshi, hautaenda marti kutafuta huduma yote ya nini? Ya serikali. Hautaenda marti kuandiko polisi, hautaenda marti kuandiko AP, kila kitu itakapokuwa inafanyikia wapi? Tunashukuru sana waziri. Aya, wacha na hiyo story ya campaign. Tuko kazi, si ndio? Si tuko kazi. Campaign tutaongea 2027 Mungu akitufikisha. Sisi kama viongozi wa Isiolo County tulipochaguliwa sisi tulisema kazi yetu huduma kwa nini? Kwa wananchi. Na mimi leo ningependa kuchukua hii fursa kushukuru serikali ya Daktari William Samoei Ruto ikiongozwa na Wizara ya Usalama ambaye inaongozwa na Profesa nini? Kindiki. Huyu waziri baada ya rais na deputy president, waziri ambaye anafanya kazi usiku na mchana ni nani? Mnakubaliana na mimi? Watu wa Cherab mnakubaliana na Kindiki ni mjabakazi? Hebu tuone kwa mkono kama mnasema Kindiki ni mtu mchapa. Ah, unamesikia wananchi wamekupatia approval wewe ni mchapa nini kazi. Mimi nimeongea na waziri hiyo mambo mumini ameongea hapa, mimi sitaki kurudi kuomba hizo maneno kwa sababu waziri atakuja kujibu hizo. Ameombwa, anajua amefikisha wapi, atakuja kujibu. Mimi yangu tu ni shukrani peke yake. Shukrani peke yake kwa serikali ya William Samoei Ruto. Nimesikia watu wakiongea mambo ya mpaka. Hatutaki kuongea vitu ambaye ina stock nini? Tension. Waziri. Hiyo boho linasemekana ilipochimbwa, mimi nilipigia governor wa Jia na tukakubaliana na uchimbaji ya boho likafani ikasimamishwa. Kwa hivyo mimi nashukuru governor wa Jia kwa sababu ya kuheshimu sisi na kuacha kuchimba boho ya nini? Ya huko ya mahali iko na uteti katikati ya mpaka yetu na wa Jia. Kwa hivyo mimi naomba wananchi wa Cherab, msiambie hii maneno haijaisha. Kama uchimbaji imesimama, that means iko goodwill kutoka the other side. Kwa hivyo tutaendelea kuongea na viongozi ya wajia, tuhakikishe wameondoka kwa mpaka yetu. Siku ile wanataka kulea mifugo yao, tutawaruhusu wafanye nini? Wale. Nafikiri waziri tuliongea na kukubali kutuwekea ya miti hapa, specialized unit. Na nafikiri utatangazia wananchi watukufu wa Cherab, hiyo siku itakuwa lini. Lakini najua waziri yako na mipango mzuri na sisi, security yatengenezeka, mambo ya KPR. Vetting imefanyika, imeisha, nafikiri imesha tumo kwa Nairobi kwa IG. Usukume approval ipatikane, sisi kama county tuko tayari kutrain hiyo watu ya KPR. Hautai kuwekelea mzigo national government, ndiyo binduki yetu ichelewe. Training ikiisha, mupatia watu yetu lili bunduki waweze kujilinda. Watu wa Cherab tuko pamoja? Mnanisikia? Mimi nitakuja kuongea yangu baadaye. Sisi pia leo kama county tumeandika sub county administrator mpya wa Cherab. Mnataka kumjua ni nani? Mnataka kumuona? Haya, kuja halkano hapa. Waje kuja mbele mumuone. Alafu county government of Isiolo itafanya operation ya macho ya wananchi 133 in the next 1 week hapa Marti District Hospital. Tuko pamoja? One ilkani mbasa nile ya yu Marti Mantan. Dumni. In the next 3 weeks, services ya dental services itakuwa wapi? Marti. Ya utaenda Isiolo kuanza kungoleo meno, utakuwa napeleko wapi? Marti. Na pia tutahakikisha tumeleta hospitali nyingine hapa Malkagalla. Ndio ili watu ya Malkagalla waweze kupata huduma. Huyu alikuwa mwalimu, si mnamjua? Sasa ni sub county administrator. Imbe tani. Am DC sin county kam. Magai sabe tani DC sin county kam. Magai sabe tani. Halkano edan. Roba Hussein. Bieni Robi Sembe ha. Bora na Karayu. Karayu le didimtu. Aya.